hapo ukuta ukuta binadamu sio ukuta hapo ndio changanywa sarubi na zege kila mmoja amejishika kila mtu achukue aliyeshika Nokia ameshika aliyeshika Samsung ameshika piga angalia jo kumekucha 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 ambapo ameng'atwa na mbu usiku mzima chezo namba 16 ile ya Bungoma mwalimu atakupa hiyo free kick ili sana kwenye insha sasa anakuja subiri anajishika kiunoni kana kwamba ni kikombe cha mtoto mchanga kuja kwanza pigo unasema kwa nini tambia ni ile ya Bungoma pigo huyu anakuua Hawa ni msingi. Msingi ni heavy.